Yani wewe ukitaka kujua mimi ni miongoni mwa watu ambaye nimerudi kwa Mungu sasa, sitaki mambo ya dunia tena, jiangalie salati dhuha unaswali hata kama ni raka mbili. Hata kama ni raka mbili unaswali. Kama haumo basi wewe unafikiria moyoni tu kwamba umerudi, lakini bado. Alafu hii salati dhuha lau unaswali raka mbili tu inakutosha wewe. Vile vile unaweza kuswali raka mbili kakutosha. Na lau ukiswali wewe mfano dhuha raka mbili, Mtume sallam anasema katika hadithi ambayo ni refu miongoni mwa hadithi hii katika bimaana alkalim, katika baadhi ya maneno ambayo Mtume ametaja katika hadithi hii, anasema binadamu ana viungo 360 katika mwili wake. Leo mascientist na madaktari wamekuja kuthibitisha kwamba binadamu ana viungo 360 mwilini. Wameshangaa huyu Mtume alijuaje? Na ni mtu ambaye ni ummi. Ummi maana yake ni mtu illiterate. Mtume alikuwa hajui kusoma wala kuandika. Wakati wa Mtume ilikuwa hakuna maabara, hakuna microscope, hakuna MRI machine, hakuna x-ray machine. Hata wakati huo ndani ya mashini ikajulikana, ikahesabiwa zile viungo vyote, ikapatikana ni 360. Mtume alijuaje haya? Maana yake huyu ni mtume wa Mungu. Geographers na mascientists ambaye si Waislamu wamethibitisha maneno yake Mtume sallam kwamba ni kweli, kwamba binadamu ana viungo 360 katika mwili wake. Zote kwa ujumla ziko 360. Na zote hizi nguvu za mwili, matumbo inavyosaga, inavyobainisha, inachukua ile ambayo ina faida ikatupa ile ambayo haina faida. Figo yako inavyoosha damu, moyo wako naye inavyopeleka damu, masikio yako inavyosikia na kubainisha baina ya mazungumzo, ngozi yako Mungu alivyoiboresha na kukuumba maumbile yaliyokuwa bora. Zote Mungu amekupa bure na hayanunuliki jamani, bei yake ni ghali ya ajabu. Sasa shukurani yake ya viungo 360 katika mwili wako ni kuswali raka mbili ya dhuha. Na lau utaswali raka mbili ya dhuha inakutosha wewe, utakuwa umetoa shukurani ya viungo 360 katika mwili wako. Na unapotoa shukurani, Mwenyezi Mungu anasema wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum. Mwenyezi Mungu Subhanahu anasema lau mtanishukuru mimi nitawazidishia. Wanatafsiri mufassirini wanasema ukimshukuru Mungu, Mungu atakuzidishia, maana yake ni mbili. Maana ya kwanza, Mungu atakuzidishia, maana yake Mungu ataiboresha afya yako, itakuwa nzuri zaidi. Lau utamshukuru Mungu kwa kuswali raka mbili tu, ataiboresha macho yako, itakuwa sharp zaidi. Ataiboresha bongo lako, ataiboresha ngozi yako, ataiboresha nguvu za mwili wako, ataiboresha mapafu yako, maini yako, moyo wako, itakuwa nzuri zaidi. Ndio maana ya kwamba ukishukuru atakuzidishia. Ukishukuru atakuzidishia, maana ya pili, atakulindia, hiyo haitopotea. Atailinda macho yako, haitopotea. Atailinda bongo lako, haitopotea. Atailinda miguu yako na mishipa yako na viungo vyote vya mwili. Ndio unaona wema waliotangulia wakimuona mtu mgonjwa wanamwambia lazimisha salati dhuha. Dhuha inaondoa maradhi ndani ya mwili. Mungu anaiboresha afya yako.